Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo tunakwenda kureview beat ya Kiuno iliyofanywa na Rayvanny. Japokuwa siwezi nikafikia saundi ambayo wameitengeneza wao 100%, lakini nitajaribu kutengeneza saundi ambayo inaweza kaa karibu zaidi, lengo likiwa ni kukuonesha ni jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza saundi ambazo zinafanana sana na zile zinazotengenezwa na producer wakubwa. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tunaupload video mpya. Cha kwanza kabisa nilichokifanya, nilitafuta tempo ya beat. Kama unavyoona tempo yetu ni 156, lakini unaweza kugawanya hii tempo kwa mbili na ukapata tempo yake ndogo. Kingine nilichokifanya, tayari nimeshatafuta drums pamoja na vinanda ambavyo nitavitumia kwa siku ya leo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitakachokifanya, nitakuja kuweka noti yangu ya kwanza hapa na noti yangu ya pili itakuja hapa. Hii ni kiki, kama unavyoisikia inasikika hivi. Ukiangalia kwenye mita hapa ni kiki inayoonekana kama haina eneo kubwa sana huku kwenye high frequency. Sasa ili niweze kuziadi hizo high frequency, nitaadi hi-hat nyingine. Kwa kama unavyoona hi-hat inalia sana huku wakati kiki inalia sana huku. Sasa nikizichanganya zote kwa pamoja, kiki yetu itakuwa imebalance karibia maeneo yote. Ukisikiliza itasikika hivi. Kwa kama unavyoona kiki inalia sana huku chini kwenye low frequency na hi-hat inalia huku kwenye high frequency. Kwa sababu zote zinalia sawa, kwa hiyo inaleta muunganiko mzuri kwenye kiki. Sasa kingine ambacho nitakifanya, nitakuja kuadi kitu kama rim shot hivi. Kwa hiyo ya kwanza itakaa hapa na nyingine itakuja kukaa hapa. Nyingine itakuja kukaa hapa na ya mwisho itakuja kukaa hapa. Kwa hiyo baada ya hapo ukisikiliza itasikika hivi. Sasa kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuadi kitu kama shaker hapa. Kwa hiyo shaker yangu ya kwanza itakaa hapa, nyingine hapa, nyingine hapa na nyingine hapa. Hii huwa inasaidia kuleta kidogo groove nzuri pamoja na hii snare ambayo nimeipiga hapa. Sasa ili kuweza kuleta variation nzuri hapa, nitaongezea kingine hapa, kingine hapa, kingine hapa, kingine hapa. Ukisikiliza itasikika hivi. Ukisikiliza tayari hivi nilivyoviongeza vimebadilisha mlio wa hiki cha kwanza kinavyolia na hiki cha pili kinalia kama kilivyokuwa kinalia mwanzoni. Kwa hiyo inaleta kama variation nzuri unapokuwa umepiga drums zako hivi. Sasa kingine ambacho nitakuja kufanya hapa, nitakuja kuadi rim shot nyingine ambayo safari hii itakuja kulia hapa na hii pia itakuja kulia hapa. Hebu tusikilize hii ilichokiongezea. Kwa hiyo kama unavyoona tayari tumeshaanza kupata rhythm ambayo mtu akisikiliza anaweza hata akatingisha kichwa. Sasa baada ya hapo kingine nitakuja kuadi kitu kama crash. Nitakuja kuongezea huko mwishoni kabisa na ukisikiliza itasikika hivi. Sasa hapo nimeshapiga tayari basic drums. Kingine ambacho nitakuja kukiongeza hapa, nitakuja kupiga kitu kama tom hiki hapa. Ndakuja hapa, nda right click, nda click piano roll, kitafunguka kitu kama hiki hapa. Sasa ambacho nakifanya hapa, nitakuja kwenye C5 ambayo ndio hii hapa. Noti yangu ya kwanza itakaa hapa na noti yangu ya pili itakaa hapa mwishoni. Nitazichukua hizi zote, nitakuja tena kuzisogeza hapa. Lakini kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kuongezea noti nyingine hapa. Sasa ambacho naweza nikafanya kingine, naweza nikaichukua hii noti nikaisogeza hapa na hii naweza nikaja nikaisogeza hapa. Ukisikiliza tutasikika hivi. Kwa hiyo mpaka hapo tayari nimeshapata rhythm nzuri ya hii tom. Nitakuja kupiga tena kitu kama ngoma kingine hiki hapa. Nita right click, nitakuja kwenye piano. Sasa baada ya hapo nitakuja mpaka kwenye noti hii hapa. Noti yangu ya kwanza itakaa hapa, noti yangu nyingine itakaa hapa na hapa noti yangu nyingine itakaa hapa, nyingine itakaa hapa na nyingine ya kuanzia itakaa hapa. Ukisikiliza zitasikika hivi. Sasa baada ya hapo nitapunguza velocity ya hii hapa na ukisikiliza hadi hapa itasikika hivi. Kwa hiyo unaona tayari imeleta rhythm nzuri. Sasa kingine ambacho nitakuja kupiga kitu kama chord. Nitakuja hapa, nita right click, nita click piano roll, baadaye nitakuja mpaka kwenye noti C4, nitakuja hapa na nita play major chord. Tunaposema major chord, nafikiri kwa wale mliofuatilia video zangu za chord, tulikuwa tunasema major chord unaenda hatua 4 juu, baadaye unakuja hatua 3. Hatua ya kwanza itakuwa hapa, ya pili, ya tatu, ya 4
ya 5, ya 6, ya 7. Maana yake hatua 4, hatua 3. Hapo unapata kodi meja. Baada ya hapo nitakuja kupiga D minor. Nitakuja kuichukua hii noti nitaileta mpaka kwenye D. Baadaye nitakuja kuishusha hii noti ya katikati hapa ili kupata hatua 3, hatua 4. Kwa hiyo hatua 4, hatua 3 ni meja, hatua 3, hatua 4 hiyo ni minor. Nitakuja kuzichukua hizi, nitakuja kuzipunguza tena urefu hapa hadi hapa. Sasa baada ya hapo nitakachokifanya tena kingine, nitakuja kuzichukua tena na hii noti hii pia nitakuja kuipunguza na yenyewe urefu hadi hapa, na hii nitakuja kuileta tena mpaka hapa. Kwa hii itasogea mpaka hapa, na noti hii tena nitakuja kuichukua tena hii nitakuja kuileta tena hadi hapa nipate kodi ambayo ni kama E minor. Nitairefusha. Sasa baada ya kuirefusha nitakuja kuichukua tena hii hapa nitakuja kuileta hapa mbele. Kwa hiyo ukiplay itasikika hivi. Sasa baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja kuichukua hii kodi nitakuja kuipaste tena hapa chini. Safari hii nita right click hapa, nitaselect hizi, nitakuja kuzipunguza urefu, na hizi hapa nitakuja kuziselect nazo nitazipunguza urefu. Baada ya hapo nitaziselect zote kwa pamoja. Hii nitakuja kuileta hapa. Baada ya hapo nitazisogeza hizi hapa mbele. Sasa mpaka hapo tayari nimeshapata kitu ambacho kinaweza kuleta ladha kwenye hii kodi. Sasa kingine ambacho nitakuja kufanya nitakuja kupiga gitaa. Sasa noti yangu ya kwanza itakaa hapa, na noti yangu ya pili itakaa hapa, na noti yangu ya tatu itakaa hapa, na tutapata saundi kama hii hapa. Baada ya hapo tena nitachukua hii noti yote nitakuja kuisogeza mbele mpaka hapa, na safari nitakuja kuishusha hii noti ya pili hadi mita fulani hivi hapa. Baada ya hapo na hii pia nitaishusha mpaka mita fulani hivi hapa, na ukiplay itasikika hivi. Sasa baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja kuikopi hii hapa na nitakuja kuipaste tena hapa chini. Ukisikiliza itasikika hivi. Sasa baada ya hapo ambacho nitakuja kukifanya kingine nitakuja kupiga kitu kama tarumbeta. Nitakuja hapa, nita right click, nita click piano roll. Baadaye noti yangu ya kwanza itakaa hapa. Kwa sababu nimepiga key ya chini nitapandisha octave moja juu. Baada ya hapo noti yangu nyingine itakaa hapa. Nyingine itakaa hapa. Na nyingine itakuja kumalizia hapa mwisho. Na ukisikiza itasikika hivi. Sasa baada ya hapo kingine ambacho nitakuja kukifanya nitakuja kupiga bass. Bass nimetumia hii hapa inaitwa Fruit DX10. Tuni baadhi ya vitu hapa mpaka nimekuja kupata sound kama hii hapa. Sasa ambacho nitakuja kufanya nitakuja kuichukua hii track nitakuja kuiweka hapa.
lakini nitakuja kuchukua track nyingine ya tofauti, nitakuja kuiweka hapa na nitairefusha mpaka huku juu. Baadaye nitaclick mara mbili, nitakuja hapa kwenye base, nitakuja hadi hapa. Noti yangu ya kwanza itakuwa ni C, itakaa hapa na nyingine itakuja kukaa hapa. Baada ya hapo nitazirefusha hizi noti ili niweze kupata noti ndefu kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja kuweka noti yangu nyingine hapa, na noti yangu nyingine itakuja kukaa tena hapa. Noti yangu nyingine itakuja kusogea tena mpaka hapa, na noti yangu nyingine itakuja kusogea tena hapa, na noti nyingine itakuja kusogea tena hadi hapa. Noti nyingine itakuja kusogea hapa, na noti yangu ya mwisho itakuja kusogea mpaka hapa. Lakini pia nitaongeza noti zingine mitaa fulani hivi hapa. Noti nyingine itakuja hapa na noti nyingine itakuja hapa mwanzoni. Sasa ukisikiliza itasikika hivi. Sasa nitakachokifanya kingine, nitashikilia control, nitashusha octave moja mbili chini ili niweze kupata sehemu nzuri ambayo base yangu inaweza ikaungana na vitu vingine. Nikiplay itasikika hivi. Lakini ukisikiliza hii noti ya kwanza ya base ni kama inalia fupi sana. Ningoja niongeze urefu mpaka hapa. Ukisikiliza itasikika hivi. Sasa mpaka hapo tayari nimeshapata sound basic kuanzia. Kingine cha mwisho ambacho nitakuja kukipiga hapa, nitakuja kupiga gitaa. Gitaa niliyoipiga nimetumia contact. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye contact, baadaye nita click piano roll. Kwa hiyo mpaka hapo tayari nimeshapata rhythm nzuri ya bezi. Lakini sasa nitakachokifanya kingine, nitakuja kwenye mixer hapa, nita add effect ya kwanza ambayo ni EQ, nitatoa low frequency zote. Lakini effect ya pili nita add guitar rig ambayo ni hii hapa, nimetumia preset inaitwa jazz amp mono to stereo. Baada ya hapo nitakuja kwenye gitaa yangu, nita click namba 1 hapa kuiadi kwenye mixer, na ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo ni moja ya effect ambayo imetumika sana kwenye gita, japokuwa hii gita sijaipiga kama ambao walipiga wao. Nimejaribu tu kukuonesha ni jinsi gani sound kama ya gita zile zilizopigwa mule ilikuwa inapatikana. Sasa ukiplay itasikika hivi. Basi na huu ndio mfano wa biti ya Kiuno iliyofanywa na Rayvanny. Hebu tusikilize kipande chote tulichokipata.
Kwa hiyo hadi hapo nimefika mwisho, na imani si vitu hivi peke yake ambavyo vilipigwa mpaka kuikamilisha ile biti, na imani vilipigwa vitu vingi zaidi, lakini mimi nimetumia hivi vichache kukuonesha sehemu ambayo unaweza ukaanzia, na imani unaweza kutumia idea hii kuendeleza na kufanya kitu ambacho ni bora zaidi. Basi nikushukuru kwa kutazama video hii, lakini pia nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe ili kuendelea kupata video nyingi zaidi, na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tuna upload video mpya. Thanks for watching. See you.